Arroyo. Yes, yes. Sasa lengo la mradi huu ni kuhakikisha kwamba tumeweza kurudisha hali ya environment jinsi ilivyokuwa hapo awali ili wakulima waweze kupata mapato wanapofanya kazi. Tunajua kwamba tunapozidi kuwa na watu wengi, watu wanapozidi kuongezeka katika nchi, watu huwa wanaondoka kutoka kwa zile nchi nzuri wakaenda kwa nchi ambazo zimedhoofika kama vile ile inaitwa Hanging Valley hapa Elgeyo Marakwet na kule kwa escarpment ambapo hakufai kuwa kunalimwa. Lakini kwa sababu ya msukumo wa maisha wanajikuta pale. Kwa hivyo hatusemi tu miti ipandwe kwa sababu ya mazingira peke yake, bali ipandwe kwa ajili ya manufaa ya mkulima, na katika yale manufaa ya mkulima basi ulimwengu wote unaweza kupata manufaa kwa sababu ya mazingira ambayo tumezindi kufanya bora. I need you to hear me very clearly. All trees, both fruit and indigenous and even exotic trees, seedlings, please buy it from Elgeyo Marakwet. Totally. We've done a lot of disservice to our society, our environment. I'm not saying 100%, but quite a number of us have participated. The only way to salvage is to bring in a new generation that will embrace environment. Lakini tukifundisha watoto wetu waweze kusoma wakielewa kwamba masomo yao ni part environment ni part of that education, we will change this nation.